Nafikiri uliona sasa mambo ya forest. Wamefunga mambo ya mashamba. Sasa wanasema msilime mahindi. Sasa kwa sababu mahindi ni mbaya ama nini? Hiyo forest yote imekuwa established. Imekuwa established hiyo tangu wakati ya mkoloni kwa kupitia mambo ya shamba system. Ile ni ya wako naye tu ni kufanya nyinyi mkuwe masikini muende muwasafu. Mtu anapanda mahindi na kupalilia miti. Lakini unaona this time wamesema msipande mahindi ni kutaka kufanya nyinyi mkuwe masikini. Next year wakati ya election mko kwa barabara tu mkiomba. Na mumeona ya kwamba imekuwa ni game, kumbe ni kitu alielewana na hatukuwa tumejua.